Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Rais wa Argentina apata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa katikati ya muhula. Mfalme wa Uingereza kuhudhuria tukio rasmi la LGBTQ. Wanne wameuawa katika maandamano Cameroon. Marekani kuacha kulipia chakula cha msaada kwa raia wake. Na maandamano ya vurugu yatokea Cameroon kabla ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa rasmi. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Marekani Donald Trump anataka kuigeuza Venezuela kuwa koloni la Marekani. Mwanasheria mkuu wa Venezuela amefahamisha shirika la habari la BBC. Tareka William Saab amesema siku ya Jumapili kwamba wito wa mabadiliko ya utawala nchini Venezuela ni mbinu ya kutaka kunyakua mali ya asili za nchi yake, ikiwa ni pamoja na akiba ya dhahabu, mafuta na shaba. Mshirika huyo wa karibu wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, Saab anasema hakuna shaka Marekani inajaribu kuipindua serikali ya Venezuela, akiongeza kuwa ni jaribio la hivi punde katika msururu mrefu wa majaribio kama hayo yaliyofeli. Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo yanamtambua Maduro kama kiongozi halali wa Venezuela baada ya uchaguzi uliopita wa 2024 kukosolewa na wengi kuwa haukuwa huru na haki. Takribani watu 43 wameuawa katika mashambulio ya dhidi ya boti zinazodaiwa kuwa na dawa za kulevya katika pwani ya Marekani kusini baada ya utawala wa Trump kuanzisha mashambulio mapema Septemba kama sehemu ya vita vinavyodaiwa kuwalenga wananguzi wa dawa za kulevya. Wabunge wa Congress nchini Marekani kutoka pande zote mbili za vyama vya siasa wameibua wasiwasi juu ya uhalali wa mashambulio hayo na mamlaka ya rais kutoka amri yafanyike. Seneta wa chama cha Republican Lindsey Graham aliwafahamisha waandishi wa habari kuwa siku ya Jumapili kwamba mashambulio ya ardhini ni jambo linaloweza kutokea, na Trump aliwafahamisha kuwa anapanga kuwafahamisha wabunge wa Congress kuhusu operesheni za baadaye za kijeshi atakazotoa atakaporejea kutoka Asia. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kuvamiwa kwa ardhi ya Venezuela, Saab amesema kwamba haipaswi kutokea, lakini wamejiandaa. Timu kutoka Misri na kamati ya kimataifa ya msalaba mwekundu imeruhusiwa kutafuta miili ya marehemu waliotekwa nyara wakati wa mashambulio ya Oktoba 7, Israeli imedhibitisha. Serikali ya Israeli imesema timu hiyo imeruhusiwa kutafuta zaidi ya eneo la mstari wa njano ambapo imedhibitiwa na jeshi la ulinzi wa Israel IDF huko Gaza. Wakati huo siku ya Jumapili, vyombo vya habari vya Israel imeripoti kwamba wanachama wa Hamas pia wameruhusiwa kuingia katika eneo linalodhibitiwa la IDF la Gaza na kusaidia msako huo pamoja na timu za ICRC. Hamas imekabidhi miili ya mateka 15 kati ya 28 wa Israel chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani. Kundi hilo limesema sasa inashirikiana na mamlaka ya Misri. Donald Trump ameitaka Hamas kurejesha miili haraka na au nchi nyingine zinazohusika katika mpango huu
wa amani zitachukua hatua. Msemaji wa Israel amesema timu ya Misri imeruhusiwa kufanya kazi na ICRC kutafuta miili hiyo, na inatumia matrekta ya kuchimba na magari makubwa kutafuta miili zaidi ya mstari wa njano. Unasikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Afrika leo mchana, ambapo ni habari za dunia. Washukiwa wawili wamekamatwa kwa wizi wa vito vya thamani katika jumba la makumbusho la Louvre jijini Paris, Ufaransa, vyombo vya habari vya nchi hiyo vimesema. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Paris amesema mmoja wa watu hao ametiwa mbaroni alipokuwa akijiandaa kupanda ndege katika uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle. Vito vyenye thamani vya dola za Marekani milioni 1.2 viliibiwa katika jumba la makumbusho linalotembelewa zaidi duniani siku ya Jumapili iliyopita, wakati wezi wanne waliokuwa na zana za kisasa walipovamia jengo hilo mchana kweupe. Waziri wa sheria wa Ufaransa amekiri kuwa itifaki ya usalama ilishindwa na kuiacha nchi hiyo katika picha mbaya. Ofisi ya mwendesha mashtaka ya Paris imesema watu hao walikamatwa Jumamosi jioni bila kutaja ni watu wangapi wametiwa mbaroni. Mmoja wa shukiwa alikuwa akijiandaa kusafiri kuelekea Algeria, vyanzo kutoka polisi vimevifahamisha vyombo vya habari vya Ufaransa, huku ikifahamika kuwa mwenyeji ama mwingine alikuwa akienda Mali. Polisi wanaweza kuwazuia na kuwahoji kwa hadi saa 96. Kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya Ufaransa siku ya Jumapili, DNA iliyopatikana katika eneo la wizi ilielekezwa kutambuliwa kwa mmoja wa washukiwa. Genge hilo liliacha vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja na glavu na koti. Pia imeripotiwa hapo awali kwamba waliondosha taji ambayo lilikuwa na Express Eugene, mke wa Napoleon III. Mwendesha mashtaka wa Paris alikosoa kufichuliwa mapema kwa habari zinazohusiana na kesi hiyo, akiongeza kuwa inazuia juhudi za kurejeshwa kwa vito hivyo na kuwapata wezi. Marekani na Uchina zimekubaliana mfumo wa kibiashara ambao unajadiliwa wakati viongozi hao watapokutana baadaye wiki hii, waziri wa fedha wa Marekani amesema. Scott Bessent alifahamisha wanahabari mfumo huu wa makubaliano ni pamoja na makubaliano ya mwisho kuhusu shughuli za TikTok Marekani na kulegeza kamba Uchina juu ya udhibiti wake wa rasilimali adimu. Pia amesema atarajii ushuru wa 100% kwa bidhaa za Uchina kama Rais Donald Trump alivyotishia. Wakati huo Uchina itaanza tena ununuzi mkubwa wa soya kutoka Marekani. China na Marekani zinajaribu kuepusha kuongezeka kwa vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani. Mamia ya waandamanaji wamepambana na vikosi vya usalama katika miji kadhaa kote nchini Cameroon saa chache kabla ya matokeo ya uchaguzi ya urais yaliyokuwa na upinzani mkubwa kutangazwa. Polisi waliwarushia vitoa machozi na maji ya kuwasha wafuasi wa mgombea wa upinzani Isa Chiroma Bakari katika ngome yake ya Garoua, mji ulioko kaskazini mwa taifa hilo. Waandamanaji hao walikuwa wakilaani kile wanachosema ni mpango wa chama tawala cha Cameroon's People's Democratic Movement CPDM kuiba ushindi kutoka kwa kiongozi wa upinzani. Unaendelea kusikia taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi basi tunaelekea moja kwa moja kupokea ripoti za waandishi
vile vile uchambuzi, ambapo awamu hii ya pili inashirikiana na shirika la DW idhaa ya Kiswahili. Kundi la wanamgambo wa RSF la Sudan limetangaza kuwa limechukua udhibiti kamili wa mji wa El Fasher ulioko kwenye jimbo la magharibi mwa nchi hiyo, Darfur. Angela Mdungu na taarifa hiyo kwa kina. Wanamgambo wa RSF walisonga mbele kwenye mji huo hadi katika kambi kubwa ya jeshi na mapigano makali yaliyotokea. Video zilizochapishwa Jumapili na wanamgambo hao zimewaonesha wapiganaji wakisherehekea kando kando ya bango lililoandikwa kikosi cha 6, wakati picha nyingi za video zilionyesha makundi ya watu wakishangilia sambamba na wapiganaji wa RSF. Wakati kukiwa na mapambano makali, shirika la kitabibu la Sudan Doctor Network limesema vikosi vya kundi hilo vimewaua makumi ya watu na kuharibu vituo vya afya jana Jumapili. Baada ya taarifa za kutwaliwa kwa mji wa El Fasher, gavana wa Darfur mwenye mafungamano na jeshi la Sudan Mini Minawi ametoa wito wa kuhakikishiwa ulinzi kwa raia muda mfupi baada ya wanamgambo kudai kuwa wameudhibiti mji huo. Amedai pia ufanyike uchunguzi huru kuhusu kiukwaji na mauaji ya kimbari yaliyofanywa kwa kificho na makundi ya wanamgambo ambao wamekuwa kwenye mapambano makali na jeshi tangu Aprili mwaka 2023. Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuhusu kuendelea kuchochewa kwa mapigano katika mji wa El Fasher na kuongeza kwamba hali inayoshuhudiwa Sudan haivumiliki. Naye ofisi ya uratibu wa misaada ya kiutu ya Umoja wa Mataifa OCHA imeripoti kuwa maelfu ya watu wamekwama katika eneo lenye machafuko la El Fasher, huku wakikabiliwa na njaa bila huduma za afya, chakula na hawana usalama. Zaidi, mratibu wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amesema ameshtushwa na kiwango kikubwa cha majeruhi na raia waliolazimika kuyahama makazi yao. Ametoa wito wa kusitishwa haraka kwa mapigano na kuruhusu njia salama ili watu wapate msaada. Asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo. Lazidi kusonga mbele ambapo tutakuwa nafuatilia hilo. Tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imetangaza kukamilika kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu, ambapo kura ya mapema itafanyika kesho Jumanne kote visiwani Zanzibar, na siku ya pili ya uchaguzi itakuwa Jumatano ya wiki hii. Salma Saida ana ripoti akiwa Zanzibar. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC amesema kura mapema ambayo inapigwa na chama cha ACT Wazalendo itafanyika mapema kama ilivyopangwa na itafuatiwa na upigaji kura wa jumla hapo Oktoba 29. Lengo kubwa la mkutano wa leo ni kuwapa taarifa ya utayari wetu kama tume ya uchaguzi ya Zanzibar ya uendeshaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa ni taarifa ambayo inatoka matayarisho yetu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, uandikishaji ambao tumeufanya, lakini na matayarisho yote, mfano kununua vifaa, kuajiri watendaji na matayarisho ya vituo vyote vya uchaguzi na nini ambacho tunatarajia vile vile kutoka kwao kama waangalizi wa uchaguzi katika kuangalia uchaguzi huo na baadaye kuweza kutoa ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jaji Kazi amewatangaza waangalizi wa uchaguzi kufuatia sheria ya mwongozo ikiwemo kutoingilia kazi za ZEC, na hapa anawataja observers kutoka mataifa. Siwezi kuwapa naliza haraka, lakini tunao kutoka SADC, tunao kutoka ECF SADC, European Union, wale wengine wa makanda makuu na wengine ambao sina hii list yake, lakini ile hao ni moja ambao ya uangalizi ambao tutakuwa nao. Vituo vya kura mapema vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni, na matokeo ya urais yatatangazwa ndani ya saa 72. Zoezi la kusambaza karatasi za kura katika ofisi zetu za wilaya ndio litakuwa limekamilika, kwa sababu tulianza kupanda Pemba, baada ya kuzipeleka zilishapelekwa katika vituo vyote vya ofisi zetu za wilaya, na leo kuanzia asubuhi tulikuwa na zoezi sasa la kusambaza karatasi za kura katika ofisi zetu za wilaya. Makundi ambayo yamepangwa kupiga kura ya kesho ni askari polisi na vikosi vya SMZ pamoja na watendaji wa tume ya uchaguzi ambao watasimamia uchaguzi huo. Salma Said, DW, Zanzibar.
Asante sana Salma Saidi ukiwa visiwani kule Zanzibar. Tanzania inafanya uchaguzi wa 7 tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi nchini humo mwaka wa 1995. Profesa Ibrahim Lipumba ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha upinzani cha wananchi CUF ameshiriki kuwania nafasi ya urais mara 5 kati ya hizo, ingawa mwaka huu chama chake kimemsimamisha mgombea mwingine Samandito Gombo. Lipumba amezungumza na Sudi Mnete wa DW na hapa anatoa tathmini yake kwa uchanganuzi huu. Hakuna uchaguzi mbovu uliokuwa kama mwaka 2020. Maana mwaka 2020 mimi mwenyewe nimekwenda kupiga kura kwenye kituo changu, nikakuta wakala hajaruhusiwa kuingia na watu wachache. Naenda kupiga kura nakuta sanduku la kura tayari limeshajaa na wapiga kura hawapo na mawakala hawapo. Kwa hiyo nimepita nchi nzima. Kuna nakumbuka jimbo moja ambalo nilipita la Kisesa ambako tulikuwa na chama na nilikuwa na mgombea pale, lakini pia mwenyekiti wangu wa wilaya alikuwa pale na nilifanya kampeni, nikachinjiwa mbuzi. Lakini matangazo yalipotolewa ya uchaguzi wa rais nikaambiwa nimepata kura 0 kwenye jimbo zima la Kisesa, kwamba hata mwenyekiti wangu hakuweza kunipigia. Kwa hiyo uchaguzi wa 2020 ulikuwa mbovu sana. Huu tunategemea kwamba tungeweza kufanya mabadiliko, tukapata tume huru imefanya mabadiliko ya sheria, lakini bado katiba haikubadilishwa. Kwa hiyo huwezi ukawa na tume huru kwa mfumo wa katiba uliopo hivi sasa, ambapo rais ndio anaichagua wajumbe wa tume. Kwa hiyo wajumbe wote wa tume wamechaguliwa na rais bila ushauri wa mtu yeyote. Lakini huu ni unafuu ukilinganisha na mwaka 2020. Unafuu watu unakujaje? Mwaka 2020 hatukupewa daftari la wapiga kura. Lakini mwaka huu tumepewa daftari la wapiga kura la nchi nzima kabla ya hata kufanya uteuzi wa wagombea. Hata kabla ya uteuzi wa wagombea haujaanza tumeshapewa daftari. 2020 hatukupewa daftari la wapiga kura. Hatukuweza kujua tuna wapiga kura wangapi, vituo vikoje. Safari hii tunalo daftari. Katika sehemu hiyo ni sehemu bora. Safari hii pia kwa kiasi fulani wagombea wa urais wamepewa gari ya kuzunguka nchi nzima na tume, na wamepewa pia na driver pamoja na mlinzi. Kwa hiyo pana afadhali hapo, lakini wagombea ubunge, udiwani hawana msaada wote. Lakini pia kirasilimali kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi mathalan tulikuwa tunapata ruzuku ya shilingi 120 kila mwezi, milioni 120. Baada ya uchaguzi wa 2020 ruzuku yetu ikaanguka mpaka ikafikia milioni 8. Inatokana na kutokuwa na uwakilishi bungeni. Kutokuwa na uwakilishi kidogo, lakini kutokuwa na kura nyingi za wabunge kwa sababu ya uchaguzi ulivyokuwa mbovu wa mwaka 2020. Sio kwamba hatukupata kura, lakini zile kura tulizopigiwa hazikuonekana kwenye matokeo. Matokeo yake ruzuku yetu ikawa imeanguka sana. Haya ndio hali ambayo inajitokeza katika kudadavua masuala ya uchaguzi. Tanzania inaelekea kwenye debe tarehe 29. Unatupokea mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, mkwaju follow, vile vile penda, like habari ambazo tunaweka kwenye tovuti yetu na vile vile kwenye majukwaa yote. Na usisite kutuandikia maoni yako kupitia radio14africa@gmail.com. Tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com ambapo unaweza habari zaidi. Awamu ya pili ya matangazo ni ripoti za waandishi, uchambuzi na vile vile makala na shirikiana na shirika la DW idhaa ya Kiswahili.
Pokea habari zingine na Delma Mwazaya. Baada ya mgombea wa upinzani Issa Chiroma Bakare alijitangazia ushindi wa 54.8% ya kura, kuwataka wafuasi wake kuandamana kwa amani licha ya marufuku ya mikusanyiko ya umma. Hata hivyo, wachambuzi wengi wanatarajia Rais Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 kuibuka tena mshindi, hatua itakayorefusha zaidi utawala wake wa zaidi ya miaka 40 madarakani. Katika jiji kubwa zaidi la Douala, gavana wa mkoa wa Littoral Samuel Dieudonné Ivaha Dibua alithibitisha kuwa waandamanaji walivamia kituo cha walinzi wa usalama na vituo vya polisi, hali iliyosababisha vikosi vya usalama kuchukua hatua. Kwa bahati mbaya, watu 4 wamepoteza maisha, alisema, akiongeza kuwa maafisa kadhaa wa usalama pia wamejeruhiwa. Video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha polisi wakirusha mabomu ya machozi na risasi za moto kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wameziba barabara na kuchoma moto matairi. Mashuhuda waliiambia AFP kwamba risasi zilianza baada ya mabomu ya machozi na miili mitatu ikaanguka karibu na kituo cha walinzi wa usalama. Mwanaharakati wa mtandaoni Branson Maimo, akizungumza kutoka Douala, alielezea mitandao ya kijamii kama jukwaa muhimu la kujieleza katika taifa ambako kutoa maoni ya upinzani hadharani kunaweza kuleta hatari. Now social media is more popular than... Sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa maarufu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Naona inazidi kukua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo tunaanza kupata sauti yetu. Tunajipata na ujasiri wa kuelewa kwamba ni jukumu letu kufanya jambo kuhusu hali hii. Kwa sababu hii ni nchi yetu na siasa zinamgusa kila mtu. Iwe wewe ni daktari, fundi mabomba, mwendesha bodaboda, mjasiriamali kama mimi, mkulima au kazi yoyote. Maisha yetu kimsingi yanaamriwa na siasa. Hivyo basi tusipowajibisha viongozi wetu ni sawa na kuacha wengine watupangie maisha yetu ya baadaye, na hilo ni jambo la hatari sana. Futures, and that's very dangerous. Kundi la ufuatiliaji wa mitandao NetBlocks liliripoti usumbufu mkubwa wa mtandao wa interneti, hali inayoweza kuwa imepunguza upatikanaji wa taarifa kutokea eneo la tukio. Baraza la Katiba linatarajiwa kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi leo huko Yaounde. Asante sana Delima Mwazaya, ambapo tunasubiria matangazo hayo ya kuwe yanatangazwa leo ya matokeo hayo ya uchaguzi kule Cameroon. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Israel imesisitiza jana kwamba itaendelea kusimamia usalama wa ndani wa Gaza licha ya kusaini makubaliano yanayosimamiwa na Marekani ya usitishwaji vita ambayo yataruhusu upelekwaji wa kikosi cha kimataifa cha usalama. Silvia Mweuzi na taarifa hiyo. Washambulia maadui zake na ni nchi zipi zitaruhusiwa kutuma wanajeshi kulinda makubaliano ya kusitisha mapigano. Alikuwa akizungumza wakati wa kikao cha baraza lake la mawaziri jana Jumapili. Tunaendesha usalama wetu wenyewe na tutaamua wenyewe ikiwa na vikosi gani vya kimataifa vinaruhusiwa Gaza. Hatua zozote zinazohusiana zitakubaliwa kwa vigezo vyetu, jambo linalothibitishwa pia na Marekani. Israeli ni taifa huru. Tutajilinda wenyewe na kudhibiti hatima yetu. Chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani, huku vikosi vya Israel vikiondoka baada ya kumalizika kwa miaka 2 ya mapigano makali dhidi ya Hamas, kikosi cha kimataifa kinachotarajiwa kujumuisha nchi nyingi za Kiarabu au Kiislamu kinatarajiwa kulinda usalama wa Gaza. Hata hivyo, Israel inapinga jukumu lolote la mpinzani wake wa kikanda Uturuki, huku Netanyahu chini ya upinzani mkali kutoka kwa wanasiasa wenye msimamo mkali katika serikali yake ya muungano ambao walikubali hata kusitisha mapigano, alichukua msimamo mkali hapo jana wakati mawaziri wa serikali yake walipokutana Jerusalem. Israel imeondoa vikosi vyake ndani ya Gaza hadi kwenye kile kinachoitwa mstari wa njano kwa ajili ya makubaliano ya usitishaji vita, lakini inasalia kudhibiti zaidi ya nusu ya eneo hilo, ikiidhinisha kila msafara wa misaada wa Umoja wa Mataifa unaopita mipaka yake, na imefanya angalau mashambulizi 2 tangu kusitisha mapigano. Wakati huo huo, picha za shirika la habari la AFP zilionyesha msafara wa Misri huko Gaza ukipeleka waokoaji na mashine nzito kwa ajili ya kuharakisha utafutaji wa mabaki ya mateka wa Israel ambao Hamas inasema wamefukiwa chini ya vifusi vya eneo hilo la Wapalestina
lililoharibiwa. Mashirika ya misaada yanalalamika kwamba misafara ya kibinadamu bado haina njia ya kutosha ya kufika Gaza ili kupunguza hali ya njaa katika sehemu za eneo hilo, na familia bado zimebanwa na njaa. Kundi la Hamas limesisitiza kuwa lina nia ya dhati ya kurejesha meli 13 iliyobaki ya mateka, ambapo limepanua zoezi la utafutaji wa meli hiyo jana Jumapili katika maeneo mapya ya ukanda wa Gaza. Meli hiyo inajumuisha Waisraeli 10 waliotekwa nyara wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 lililosababisha vita. Mwisraeli mmoja aliyetoweka tangu 2014, raia mmoja wa Thailand na mfanyakazi mmoja Mtanzania. Hamas tayari imewarejesha mateka 20 waliobaki walio hai na miili 15 ya mateka. Asante sana Silva Mweuzi. Hapo ni taarifa hii ya habari, ambapo tunakuomba msikilizaji simama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter na station transmitter link yenye uwezo wa kuweza kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako, enda pale kwenye Google, tafuta Zeno app, ambapo utaenda pale tafuta Radio 14 Africa kwenye Zeno app, tafuta Radio 14 Africa, Google Radio 14 Africa, utapata pale Zeno app. Hiyo Zeno app ikuelekeze atazama ile page, itakuonyesha mahali ambapo unaweza toa mchango wako wa kuweza kusupporta na kupiga jeki haya maono. Kwa hivyo utaenda pale, ukienda pale utapata maeneo kuna donation. Hapo kwenye donation chukua nafasi ya kubonyeza pale, itakuelekeza mahali ambapo unaweza tuma mchango wako, iwapo ni dola 10, dola 5, kila ambacho unaweza, kwa sababu ile PayPal kuna pale account ya PayPal, ama unaweza tumia kadi yako ya ATM kwa kuweza kufanya vile, ama vile vile unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill number 625 account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Vile vile unaweza kutumia till number ni 4561468 kwa njia yote ile, tutaweza kupokea mchango wako na tusukume maono kufika yanapohitajika. Tupokee yanayoajiri katika mitandao. Kuna haki ya kupata maendeleo yatakuja kwa haraka tu. Kwa hiyo haki, wajibu, amani, mambo ambayo vinaingia yanakwenda pamoja, maana kama yameshonwa pamoja kabisa. Mbali na hayo, labda nikupeleke nchini Ufaransa hivi sasa. Charo, leo watu 10 watafikishwa mahakamani mjini Paris. Kuna nini? Kosa la unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni dhidi ya mke wa rais wa nchi hiyo ambaye anaitwa Brigitte Macron. Hii ikiwa ni kesi ya hivi karibuni zaidi ambayo imechochewa na madai ya miaka mingi ambayo pia hayajathibitishwa kuhusu jinsia ya Brigitte kutoka kwa baadhi ya watu nchini Ufaransa na kwingineko. Sasa kesi hiyo Charo inakuja baada ya Rais Emmanuel Macron na mkewe kuwasilisha kesi ya kuharibiwa sifa nchini Marekani mwishoni mwa mwezi Julai kuhusiana na uvumi ambao ulienezwa na kurudiwa mtandaoni kwamba Brigitte alithibitishwa kwa mume wakati wa kuzaliwa. Sasa madai hayo ambayo hajathibitishwa kwa muda mrefu yanawalenga wawili hao pamoja na ukosoaji. Wajua, wengi wanasema Macron umri wake ni wa chini ukilinganisha na mkewe. Kuna pengo la miaka 24. Pia ilikuwa ni swala ambalo limekuwa likikosolewa kwa muda mrefu. Lakini umri nini kwani nini? Unakuuliza umri kwani nini? Si watafuna maneno umri na nini? Baki hapo. Maneno yamepotea. Hayana budi kupotea inapofikia hapo. Sasa washtakiwa 10 ambao ni wanaume 8 na wanawake 2 wenye umri ya kati ya 41 hadi 60 ndio watakaojibu maswali kuhusiana na kesi hiyo. Na wakili wa Brigitte hakusema pia kama mlalamishi atakuwa mahakamani leo, na iwapo basi wale washtakiwa watapatikana na hatia wanakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 2 jela. Haya, wanasemaje wafuatiliaji? Wakili wao wa Marekani, yani Macron na mkewe, anasema rais na mkewe wanapanga kutoa ushahidi wa kisayansi na picha zinazothibitisha kwa Brigitte hakubadilisha jinsia. Na mmoja wa washtakiwa hao wanadai kwamba watu 2000 wako tayari kwenda nyumba hadi nyumba katika mji wa Macron na mkewe walikokulia Amiens, ambako waweze kujua undani zaidi kuhusiana na swala hili. Tukio haya, ujumbe wa wasikilizaji wetu kupitia channel yetu ya YouTube. Huyo anaitwa Lumbu Sangwa Edmond,
Anasema asante sana Deutsche Welle kwa matangazo yenu, na wapata vizuri nikiwa Tanganyika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbaga Charles Kubeja wa Geita, Tanzania, anasema kura yako ndiyo maamuzi sahihi ya maisha yako. Ni vyema wa Tanzania wakajitokeza kwa wingi kupiga kura. Edwin Theobald akiwa maeneo ya Bukoba anauliza kulikoni huko Sudan. Mbona kila siku kunaibuka mapya mabaya? Mungu awalinde watu wasio na hatia. Musa Maduka akiwa Inyonga Mpanda anasema binafsi sijapendezwa na serikali ya Tanzania kukandamiza vyama vya upinzani na kunyima haki ya kikatiba wananchi kutoa maoni yao. Leonard George anauliza huko Cameroon kulikoni. Mateo Samo Henda wa Chunya, Mbeya, Tanzania, anasema na wakumbusha wa Tanzania wenzangu, Oktoba 29 tukapige kura. Deus Dedith Malia akiwa Moshi Makundushi, Tanzania, anasema makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas ni wazi kwamba yalikuwa hayana tija yoyote. Masanja Kuyanja anasema tunaomba uchaguzi mkuu wa Tanzania uwe wa haki na amani. Mirambo Daudi akiwa Mbeya anasema kila laheri Rais Donald Trump katika ziara yako nchini Japan. Na Vincent Kaji wa Kagongwa, Tanzania, anasema Mungu ibariki Tanzania tukawe na uchaguzi mwema. Huyu anaitwa Living Kalisti Ndege, yuko kule Kilimapopo, Tanzania, anasema vita vya Urusi na Ukraine ni pasua kichwa. Ndwira Oscar wa Shamba, Tanzania, anasema na watakie uchaguzi mwema na amani huko Zanzibar. Kasuka Mansule wa Nzega, Tanzania, anauliza amani ya kudumu itarejea lini huko Gaza. Katika ukurasa wa Facebook namwona Elisha Mazoya akiwa maeneo ya Mwanza kule, anasema tume ya uchaguzi Zanzibar ilipaswa kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu kura hiyo ya mapema, maana inaonekana kuleta sintofahamu, jambo ambalo si zuri. Laurent anasema viongozi wengi wa Afrika wameshindwa kuendana na mabadiliko, mwisho wamejikuta kwenye wakati mgumu kuongoza hawa wanaojulikana kama Gen Z. Mazoya Suza D wa Kinondoni, Dar es Salaam, jiji kubwa la kibiashara huko Tanzania, anasema viongozi wa juu nchini Cameroon hawalijali taifa lao. Tunakamilisha sehemu ya kusomea ujumbe mfupi. Msikilizaji, muda mfupi ujao ni mjadala wa spoti, usiondoke. Asante sana Tatu Karema na vile Josephat Charo hapo natuelekeza vizuri hapo katikati. Kwa hiyo sasa hivi ni Kiziba Mkonga msikilizaji hapa studioni katika matangazo yetu ya Afrika leo mchana, habari za dunia awamu ya pili, na shirikiana na DW. Kiziba Mkonga cha sasa. Mafanikio yako hayapasi kukufaidisha peke yako. Mafanikio yako hayapasi kukufaidisha peke yako. Mafanikio ya kukufaidisha peke yako sio mafanikio, bali ni ubinafsi na kamwe hayawezi kudumu. Mafanikio ambayo yanakunufaisha peke yako huo ni ubinafsi na huwa hayadumu. Ruhusu furaha yako iwafurahishe na wengine. Utadumu siku zote. Utadumu siku zote. Furaha ya kweli haipatikani kwa kutafuta unachokitaka. Furaha ya kweli huja kwa kuwasaidia wengine kukipata kile walichotamani kukipata. Mimi nimesaidiwa na wengi sana kuweza kufikia hatima hii ya wanahabari. Na mmoja ambaye amenishika mkono miaka mingi ni Jisi Wasindo. Na vile vile kuna wengi ambao mimi nimeweza kuwasaidia kufika mbali. Mmoja wao ni mshereheshaji wa Rais Ikulu ya Nairobi, Kenya, Beatrice Njeri Gatonye Ngetich. Na wengi tu ambao nimewalea kupitia anga hii ya wanahabari. Mimi nimelelewa na vile vile nimewalea watu. Na hayo ndio maisha. Wewe je? Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.